Bosi mekuja basi. Asante bosi. Nakutakia tena hilo, Mungu akujalie. Okay mzee, sijali kwa sababu kwanza na deni kwako. Deni gani tena hilo? Jua, bila wewe sema shilingi 3 mzee. Salima usitakeni. Usijali bwana. Kama bila kawaida tu. Okay mzee. Akija basi tumpa salamu zangu. Ni acha vijana wa kisasa, sima mpigia tu simu. Unajua mzee mshamba sana. Kampora simu. Kampora simu.